Na watu zaidi ya elfu mbili waliokuwa wakisitiriwa katika kambi tano katika kaunti ya Makueni baada ya mafuriko kusomba nyumba zao wataanza kurejea kwao baada ya mvua kupusa. Hatua hiyo itatoa nafasi kwa shule hizo kutayarishwa kabla ya wanafunzi kurejea shule mwaka ujao. Michael Mutinda anaarifu. Moja sasa, watu hao wamekuwa kikita kambi hapa baada ya kuhama kwao kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na mvua ya El Nino. Lakini sasa, shirika la msalaba mwekundu kaunti ya Makueni linasema kuwa waathiriwa hawa wakabiliwi na hatari tena na wanaweza kurejea kwao. Gavana wa Makueni Mutula Klonzo Junior alizuru kambi hizo ambapo alisema kuwa mikakati imewekwa ya kuwaruhusu waathiriwa hao kurejea nyumbani. Wale waliopoteza nyumba zao watajengewa upya nyumba hizo. Tumeangalia wale ambao wanaweza kurudi na tumehakikisha kwamba kupitia kwa administration kuna watu wanaanza kurudi manyumbani. Pesa ambazo zilitengwa na wafadhili DHS watapata 8,000 ambazo zitawaanzisha na tukianza mwezi wa Januari watapata pesa zingine. Ndio waweze kutafuta materials ya kujengea nyumba. Wale ambao wamefinywa sana na kuna mmoja ambaye aoni mama mzee, huyo tutahakikisha tumemjengea nyumba ili arudi nyumbani. Mutula pia anasema shule hizo zitasafishwa kabla ya muhula wa kwanza mwaka ujao, japo anaelezea wasiwasi wake kuhusu waathiriwa mafuriko kuhifadhiwa shuleni iwapo mvua itaendelea kunyesha. Na hii shule lazima tuitengeze, tuioshe, tufanye fumigation ndio watoto wakirudi shule wapate kwamba shule iko katika hali ambayo ni inawezesha au kufanya masomo yao mwezi wa Januari. Kwa hivyo mipango hiyo yote tumezifanya. Kwengineko, wakongwe kutoka eneo la Thoma wadi ya Kee wamepokea zawadi ya Krismasi ya mapema kutoka kwa wakfu wa Rebecca Ngei. Nimeshukuru kwa sababu nimepata hii sikuku. Na hii sikuku nimepata na watoto wangu, nimeenda kukula na watoto wangu pamoja. Na tumeshukuru sana kwa sababu hii economy iko juu kabisa. Kama sikupata hiyo kitu, singekuwa na kitu wa kufanya kwa vile sikukuwa na pesa kununua hii chakula. Hiyo sikuku. Nilifurahia sana kupata hiyo kitu nilipewa. Kwa hivyo kama mtu yeyote ananisikia mchana wa leo na kuna uwezo, hata kama ni mdogo kiasi gani, anaweza kusaidia, anaweza kuangalia marafiki, anaweza kuangalia majirani, anaweza kuangalia watu ambao wako karibu na yeye, ama yeyote tu yule ambaye anaweza kumjua na hana uwezo wa kujisaidia hasa wakati huu wa Christmas, akaonyesha upendo wake kwa kumsaidia na chochote kile ako nacho. Siku mbili kabla ya sikukuu ya Krismasi, wakazi wanaofia kuwa huenda sherehe hizo zikakosa mbwembwe kutokana na kuendelea kupanda kwa gharama ya maisha. Michael Mtinda, runinga ya Citizen, kaunti ya Makueni.